demo kama hujakicheza uwezi kusimulia. Unajua hicho kitu? Sema bwana. Kwangu cha-ndimu bwana, nikisikia cha-ndimu inanikumbusha matukio ya mbali sana. Matukio gani mzuri mbaya? Wakati nilikuwa mdogo hapo. Tuseme wa makamu kama darasa la tano hivi. Mwana darasa la tano ni kwa moto kisingi ya juu wa moto. Kwa moto kisingi ya ni jasu kwa mbani. Wajua ile ukifika unagombaniwa ile kwenye timu ile, unajua ile fika tu watu penda sana life ile. Yani sijiani, yani kicheza tunasikia raha mwenyewe. Hii yani kisimuliaje cha ndio. Wakwe. Thank you.